Alhamdulillah, wassalatu wassalam, ala rasulillah, katika mwezi mtukufu wa ramadhan mwezi ambao kwamba ni wa ibada mwezi wa baraka unakuwa ni mwezi ambao kwamba watu wanazidisha ibadati ndani yake watu wanazidisha kusoma quran watu wanazidisha kuswali watu wanazidisha kutoa sadakat maskini wengi wanakuwa ni wenye kusaidika watu wanakuwa ni wenye kupata utulivu hii ni furaha ya mwezi mtukufu wa ramadhani na baadhi yetu au wengi wetu tuna thamani lau kwamba ramadhan ingekuwa miezi sita au hata mwaka mzima ili tuweze kupata ule utulivu ambao kwamba tunaopata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. na katika utulivu mkubwa tunaopata ndani ya ramadhan ni ule utulivu tunaopata kupitia ibadat kupitia kusoma quran kupitia kuswali sala za tarawih sala za layl na pia kupitia kutoa sadakat na kusaidia wale ambao kwamba ni wanyonge na mafukara hapo tunapata utulivu ndani yake allah subhanahu wataala alipozungumzia sifa za umini akasema alladhina amanu watatmainu bi dhikrillah ala dhikrillah tatmainu lulub allah ta'ala anasema wale na ambao kwamba wanapata utulivu kupitia utaji wa allah subhanahu ta'ala alladhina amanu wale walioamini watatmainu ulubuhum bidhikillah na wanapata utulivu yani kwa hakika wanapata utulivu kupitia utaji wa allah subhanahu ta'ala ala bidhikrillah tatmanu lulub kwa kweli kahakika ni kuwa kupitia utaji wa allah subhanahu ta'ala wanaomwogopa allah wale ambao kwamba waamini wanapata utulivu ndani yake kwa hivyo Ramadhan imekuwa ni mwezi wa utulivu imekuwa ni mwezi wa amani imekuwa ni mwezi ambao kwamba imani zimezidi uchamungu ni mwezi wa ni mwezi wa khair. tunamwomba allah wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba watafikiwa na ramadhan nyingine ambazo kwamba zitakuwa ni zenye kuja amin Qayyim rahimahullah anasema katika maneno yake utlub. قلبك في ثلاثه مواطن عند سماع القران وفي مجالس الذكر وفي اوقات الخلوه فان لم تجده في هذه المواطن فصل الله ان يمن عليك بقلب فانه لا قلب لك ونتوني هو ابن القيم رحمه الله anasema haya maneno utapata katika kitabu chake kinaitwa badaiul fawaid ya kuwa angalia moyo wako katika hizi nyakati tatu utlub qalbak fi thalathati mawatin angalia moyo wako katika hizi nyakati tatu ya kwanza inda samai alquran wakati unaposikiliza quran yani unakaa unasikiliza mtu anasoma quran au umeweka audio ya quran au uko ndani ya sala Eh, imam anasoma quran angalia moyo wako je unapata utulivu je unapata amani je unapata furaha vile vile nyakati ya pili au wakati wa pili fi majalis dhikr katika vikao ambavyo kwamba watu wanamtaja allah subhanahu wataala katika vikao vya e, eh, katika mihadhara katika durus Eh, je unapata utulivu katika moyo wako je moyo wako uko namna gani wa fi aukati khalwa wakati uko peke yako angalia moyo wako wakati uko peke yako je unamkumbuka allah subhanahu wataala je unakuwa ni mwenye kufanya dua je unakuwa ni mwenye kupata utulivu unapomtaja allah wakati uko peke yako fa in lam tajid na iwapo hautapata moyo wako katika hizi nyakati tatu ambazo kwamba ibn Al-Qayyim rahimahullah amezitaja anasema fain lam tajidhu fi hadhihi lmawatin iwapo katika hizi nyakati tatu unapata kwamba hakuna utulivu hakuna amani wala furaha katika nyoyo wako katika moyo wako fasalillah mwombe allah subhanahu wa an ala, yamunna alayka biqalb muombe allah subhanahu ta'ala akujalie na moyo ambao kwamba unashikamana na dini moyo ambao kwamba umefungamana na Quran. Moyo unapata utulivu kupitia ibada kupitia dhikrullah kupitia mambo ya khair. Fa innahu la lak. kwa sababu huo si moyo iwapo moyo wako yani Quran, na naski chochote wala utulivu, au pale, pale kuna darsa inaendelea kuna muhadhara au watu wanakaa wataja allah waona basi huo si moyo huo moyo wako huo hauna dini ndani yake moyo wako haujashikamana na dini fasalillaha llaha alayka biqalbin fa innahu la qalba lak muombe allah subhanahu ta'ala akujalie na moyo ambao kwamba umeshikamana na dini moyo ambao kwamba umeshikamana na dhikrullah moyo ambao kwamba una ikhlas moyo ambao kwamba ni msafi hauna kitu katika roho yani muombe allah akujalie

asitujalie katika hao tunamalizia kwa kusema subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astahfiruka aatubu ileik assalamu wa, wa barakatuh